Wewe bro, simu yangu rada, simu yangu iko. Wewe fundi, simu yangu rada. Kuna simu yangu hapa. Nyafe. Sasa nikupea simu yangu hapa 3 weeks ago. Simu yako ni gani? Ilikuwa Nokia. Nokia. Niko na Nokia mingi. Nokia gani? Wewe sasa umeshasahau simu yangu ni gani tena? Niko na simu mingi. Ah, rasta. Ungesema ni wewe simu yako acha ndio nilikuwa nimefungua. Ndio nilikuwa natumia saa hii. Eh, simu yako shida ni kitu moja. Nilishatumana town. Sasa ulishajua shida iko na nipi wewe? Shida ya wasanii ni kutokuelewa. Ndio maana MCSK watazidi kuwafanyia ile mambo yao. Yeah. Unaona kulikuwa na shida ya mode shot. Ilikuwa ina shot hapa. Tulia baba. Eh? Sasa nitulie na 3 weeks tunatengeneza simu kwani ni fridge. Nakushughulikia bora unakasirika. 2 weeks ago. 2 weeks ago in the third week. Nakushughulikia wacha. Wacha. Ndio nimemaliza tu kujab start kocha. Wacha. Wewe ni nani wewe? Wende genyo ushaipanda. Ushaipanda ndege. Sasa tunaongelea ndege kwa simu. Naleta simu yako. Mimi siwezi toroka simu. Natumia iPhone X Plus. Siwezi kibia. Na iko wapi? iPhone X Plus na hakuna unatumia gasi kunda. Simu yako. Ah wewe fanya aje wewe ndio simu yangu. Wewe fanya kama umeshindwa kuona simu yangu nipe tuende nayo. Nilikuwa kulikuwa na fanya aje na fanya aje. Agari shida ilikuwa hii. Nishajua mali shida ilikuwa. Shida ilikuwa emoji. Eh? Nilipata iko na gori. Fundi si ni mouse. Mimi si ndio fundi. Wewe ndio unaniambia la kitendeza. Eh? The problem was the creator. You see the creator was the problem. Now I'm about to jump start it. Eh? Because the problem now is the issue I was getting it clean. Unaona? Hiyo ndiyo shida yenu. Nikikwambia na kutengenezea utaki kusikia. Nikikwambia nimefanya. Sasa 3 weeks unatengenezea. 3 weeks unatengenezea. Nimekupata umelipa. Na si nikupea 150. Sasa 150 inatosha kutengeneza simu. Na si ulisema 150. Ah, nilijua ni 150 hiyo charge ya kurenda. Hiyo ni bringing fee. Hebu lipa 300 kwanza niende nichukue hiyo kitu. Charging system nakushughulikia wewe acha na system kitu na tukijitengenezea kama ni charging system sasa unipe nipeleke kwa fundi mwingine acha lipa hiyo pesa imebaki wewe unafumu ndogo ujinga sana wewe lipa 300 niende aro jova unasema aje simu yako hata ndio nilikuwa nimefungua saa hii sina hata customer ndio natengeneza saa hii eh nakushughulikia tu atakuwa nimemaliza majioni asante eh. Wewe hata unakomboa kulala na mamato kwa mdomo wewe. Ni mada tu niko nayo. Hii ni acid. Nilikuwa nanyonya kutoka kwa simu yako. Wewe fanya aje fundi wewe niundie tu simu. Hata nunua hata charger basi ukiendaka. Hii ni charger ya iPhone. Sasa so, iPhone na mimi natumia nini? Shida yako ni nini? Eh niletee screen ya nini? Eh screen ya token. Eh sai. Eh unasemaje mkubwa? Wewe ndio umeleta Andre? Samsung. Na hii basi mnanua ya miraisi ya China ndio inasumbua. Sasa fundi tufanye aje? Si unipe tu simu yangu basi. Ati? Wacha tu ndakaa tu bila kuunda nipe tu simu yangu. Bro, nipe simu yangu. Wewe ndio ukuje. Nini nimeangua nikienda nikikuja wiki mbili. Na tuwezi kosana wewe ndio. Ah leo acha tukosane wewe nipe simu yangu. Ah leo tupendane nipe simu. Wewe ukuje. Enda ukuje. Sasa unanifungia hapa hivi ya kwa simu yangu.